Msimu ujao tunachukua klabu bingwa. Msimu ujao tena? Msimu ujao tunachukua klabu bingwa, kombe kubwa lile tunalichukua sisi hapa, ambayo itakuwa finali tutacheza sisi Yanga na Mamelodi Sundowns. Finali ya mwakani ndio umeiona hivyo? Finali ya msimu ujao Yanga Afrika na Mamelodi Sundowns. Wakati huo kuna watu wanasema wanambeba Mayele kwenye kikosi chenu. Kumbeba vipi yani? Waondoka naye, wanamchukua, wanamsajili. Sijui, hiyo inategemea, lakini hata kama wakimchukua Mayele, Yanga ni kubwa. Msimu ujao tutasajili wachezaji ambao wao wenyewe Simba watu waamini. Mimi na imani kabisa Simba wao timu yao ni ile ile tu. Wanasema sio watasajili, hamna usajili wowote ule. Wachezaji wanashindwa kulipa posho, si posho. Wanadanganya posho, kumbe mishahara walipe. Walipe wachezaji wa watu mishahara jamani. Unaona Onyango kila siku anachomesha pale. Kila siku ni penalti, kila siku penalti. Kwa nini msimlipe mshahara? Wewe unafanya kazi alafu ulipe mshahara, unategemea nini mtu afanyeje? Anachoma kama vile. Kumbe sababu za Onyango kuchomesha ni mshahara. Mshahara babu. Wewe unanioji hapa upate chochote, unategemea nini? Utapata nguvu ya kunioji? Unanielewa? Walipe wachezaji mshahara wa kuchezea vizuri. Yanga Afrika sisi tumefika hapa kwa sababu wachezaji wetu wanalipwa mshahara mzuri. Unaelewa? Wanakula maisha, wanaishi maisha mazuri. Wao wachezaji wao wanashindia maharage. Hivyo unategemea mchezaji aamke asubuhi, afanye mazoezi, aende kwenye mechi, acheze, akupe matokeo kwa maharage? Unaona wapi wanakula maharage? Wewe msemaji wao hajasema kwamba anadai posho. Na hiyo posho kasema kinyume. Manake mstari wake ni kwamba mishahara hawajalipwa wachezaji. Kanuti, unaona kuna kiungo mbovu kama Kanuti kwenye ligi hapa. Putin mbovu, wewe kiungo kila mechi kadi ya njano. Kila mechi juzi refari kashinda kuvumilia. Kampa nyekundu. Yule ni kiungo mbovu, watafute namba 8 mwingine sio Kanuti. Kama wana beki Onyango, watafute beki mwingine pia wakati. Kama wangekuwa na hela, tungewapa Baka. Ila kwa kuwa timu yao haina hela, wataenda kumsilisha njaa tu Baka wa watu. Wamwacha akae Jangwani. Lakini si hawa ndo wamewafunga nyie juzi tu jamani. Bahati. Wana bahati. Kibudeni si walikuwa na muimba wiki nzima. Kibu yuko wapi? Juzi kakutana na beki namba 3 wa Azam Blues Kangwa. Kila akichukua mpira umetoka nje. Kila akipita huko mpira umetoka nje. Wewe unasema huyo ndo mchezaji. Kama kweli ni mchezaji juzi, kuna mchezaji ambao juzi amecheza ovyo kama Chama. Wanasema namba 10 bora. Namba 10 bora ndio ile. Kakutana na James Akamiko, mtoto mdogo tu ana miaka 16. Kamkaba mbavu muda wote anaomba mpira uishe Chama. Akamiko ana miaka 16. Miaka 16 mtoto mdogo yule pale. Chama ana miaka 75. Chama ana miaka 75. Kakutana na mtoto mdogo Akamiko, miaka 16. Kambana mbavu muda wote Chama anaomba mpira uishe. Kwa hiyo wale pale timu yao bado. Alafu kama timu inashinda wauze. Wamuuzie hata Manji wapo karibu, wamuuzie timu, awaletee wachezaji wa maana. Ila kama atamwacha yule bosi wao Modeuji, kila siku timu inanipa hasara, mara si nini? Inakupa hasara, ondoka. Wewe unaona kabisa hii biashara inanitia hasara, unaendelea kukaa hapo. Wewe unamaanisha nini? Unaelewa? Kwa hiyo mimi nawaambia Simba, kama wanataka mafanikio, kwanza timu ile wauze, wachezaji wale wote watupe. Walete wachezaji hapa. Kuna wachezaji wazuri wako huko nje. Wakina Makabi Lepo, Alilali. Wakina Chekinaidi ya Kite, Bamako. Unaelewa? Wakina Milton Kalisa, Vipers. Wazuri kabisa. Ila sema wale kuwapata hawawezi kwa sababu hela hakuna, mane. Sasa wewe wakimuuzia Manji yule anajulikana kabisa ni wa kwenu. Si hata kwa mambo ya Beka na Bakali kama walivyosema nyie na Singida. Hapana, haitokuwa Manji yule ni mwekezaji. Kwani kakwambia yeye Yanga Manji? Manji kasema yeye Yanga? Hajasema hivyo. Yule pale ni mwekezaji tu, ni bosi. Sasa kama Modeuji timu imemshinda afanyeje? Auze au kama vipi? Hata JSM anaweza kuziamini timu mbili. Hata JSM amuuzie fresh. Huyu wa kwenu. Ndio, JSM ana uwezo wa kusajili wachezaji wa timu mbili, wa Simba na wa Yanga. Kwa hiyo amuuzie kama wao timu imeshinda. Timu mbovu ile mimi nakwambia. Maneno kibao kiko wapi? Nakwambia hivi msimu ujao wale kama sio kushuka daraja wanacheza playoff. Wanashuka daraja kwenye ligi au wapi? Kwenye ligi, kama sio kushuka daraja msimu ujao Simba anacheza playoff nakwambia. Simba na Polisi Tanzania ni sawa tu. Mimi naona hawana utofauti. Bwana, leo ukiwa kama ndo Nabi ukapata nafasi ya kupanga kikosi chako dhidi ya wa South Africa, wachezaji gani ambao unatamani leo wangeanza kwa wananchi ili waweze kuwapa furaha? Mimi ningekuwa ndo Profesa Nabi. Namba 1 ningemweka Diara, 2 ningetia Juma Shabani, 3 ningeweka Lomalisa.
4 namweka mwaga maji. 4 namweka Mwamnyeto, 5 namweka Jobu, 6 namweka Bangala, 7 natia Moroko, 8 namweka Aucho, 9 namweka Mayele, 10 Aziziki, 11 Musonda namweka. Kosi la mauaji. Kosi la mauaji. Hiyo kosi la kafu, kosi la mauaji. Nakwambia hivi Aziziki mmoja unapata chama 12. Aziziki mmoja. Aziziki mmoja unapata chama 12. Manake hii tabia ya kumfananisha Aziziki na Chama imeisha. Nadhani mmeshajua kwamba nani ni bora. Tunasema Chama na assist 14, Aziziki ana assist 3. Assist hata mimi mwenyewe ukiniweka namba 10 assist natoa. Sio shida. Sasa mbona Aziziki? Kama yeye ni bora, angalia timu yake iko wapi? Timu yake imeishia robo. Timu yake haijachukua kombe hata la Mapinduzi, wamewachia Mlandege. Timu yake haijachukua hata ngao. Timu yake FA wametukimbia. Nilikuwa namtaka FA kanikimbia. Hapa nipo na huzuni unajua. Amenikimbia mai wangu. Mai wangu amenikimbia na huzuni. Nilikuwa namtaka FA. Nilisema kuna siku nimehojiwa hapa mechi iliyopita. Nikasema namtaka mai wangu apite kwa Azam nikutana naye. Lakini amejipikisha shoti kajifungisha kunikimbia. Yeye anamwambia kwamba kisasi ni haki. Tutakutana msimu ujao, aidha kwenye ngao ya jamii au wapi. Tutalipa kisasi. Na leo kwani nyinyi mshapita kwenda kwenye finali ya FA? Kwanza mimi nilikuwa natamani hata nimwachie Singida aende tu. Hata natamani leo nimwachie Singida aende finali. Ila nikisema nimwache aende nitakuwa nimekiuka malengo yangu. Kwa hiyo ni zaidi kwamba mimi nilikuwa nimepanga msimu huu nichukue makombe yote. Kwa hiyo nitaenda tu finali, lakini nitaenda kwa kinyonge kwa sababu nilikuwa namtaka mai wangu ambaye ni Simba. Amenikimbia, ameogopa, alijua kabisa akienda kule atajuta kuzaliwa. Bwana, nikupe nafasi ya kuwaita wananchi ambao bado hawajafika. Umefika mapema kabisa, mageti bado hayajafunguliwa, lakini wewe uko hapa. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi. Leo ni siku ya furaha. Unaelewa? Leo sisi Yanga ni wakubwa, tutashinda mechi ya leo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasiwe na hofu, waje. Tukiwafunga Marumo ni kama tumewafunga timu kubwa. Leo inaenda kucheza nusu finali na Marumo. Itakuwa mechi mzuri. Marumo nimewatazama, nimewaangalia klipu zao. Ni wazuri, lakini sisi kama Yanga tuna malengo ya kufikia finali. Nataka tufike finali tulete kombe. Kwa hiyo sisi mashabiki kama hivi, mimi nimekuja leo mapema kabisa kwa sababu ni siku ya furaha na imani tutashinda, kwa sababu Yanga nadhani mnaijua. Yanga ina kikosi kipana, kikosi kizuri, kikosi cha kafu kweli kweli. Unaelewa? Mbona kama umeanza kinyonge hivi? Afu umesema timu kubwa inacheza. Kwani kuna timu kubwa haichezi? Timu ndogo zimetolewa, si timu kubwa ndio tunacheza, maana yake ni Yanga. Yanga ndio kubwa. Ndio. Zilizotolewa zote timu ndogo. Ndogo ndio maana zimetolewa, timu kubwa haiwezi kutolewa. Ndio. Kwa South Africa wazee wa mapiano. Unaonaje? Mtakuwa na hali gani leo? Ndio maana nikasema kwamba hautakuwa mchezo rahisi kulingana na kwamba sisi kwanza hatujawahi kucheza nao. Hatuwajui vizuri, lakini mimi na imani kocha Nabi ni profesa, anajua nini ambacho anaenda kufanya siku ya leo. Kwa hiyo mimi na imani kabisa hii mechi ya leo tutashinda inshallah. Profesa Nabi alisema msije na matokeo yenu mikononi. Hii ni mechi ngumu. Wewe umekuja na matokeo yepi? Ndio maana nikasema mwanzo kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ni mechi ngumu.